example number two, let R is equal bracket A comma B such that hizi ndo relation notation ambayo mara kwanza nilianza kuelezea, such that A element, hii inamaanisha element, A element ni bracket 1 comma 1 2 and 3, B element 1 4 6 7 and B is equal to 2 times A. Draw an alloy diagram to illustrate R. Solution. Hapa tunaanza kuandika element wa A. Hii ndio alloy diagram. Kiambiwa alloy diagram sawa sana njia ya picha ambayo inaitwa pictorial. Ndio alloy diagram vile. Kwa A tunaziandika element wa A ni 1, 2, 3. Lakini hao A na B wanaunganishwa na relation. Relation ambayo inajulikana kwa symbol yake ni R. R inamaanisha kwamba A na B wana uhusiano. Yaani set wa A na set wa B wana uhusiano, ndio maana ukiweka hapa R inamaanisha hivyo. Kwa hiyo sasa kuwapata wa B, tunaanza kwanza kwa siku zote tunaanza kuandika tuliopewa. Tumepewa wa A. Kwa hiyo tumeandika wa A ambao ni 1, 2 na 3. Lakini wa B kuwapata, tuwapata vipi wa B? Wa B swali inasema B is equal to 2 times A. Kwa hiyo kuwapata wa B nichukue 2 nizidishe na wa A. Okay. Namba ya kwanza katika A ni 1. Kwa hiyo kupata B ni 2 mara 1 nitapata B. Kwa 2 mara 1 itakuwa ni ngapi? Ni 2. Inofuata ni 2. Kupata wa B ina maana 2 mara 2 itakuwa ni 4. Inofuata ni 3. 2 mara 3 itakuwa ni 6. Lakini hawa hapa kwamba hawa A walikuwa wanahama kuelekea huko. Tutafanyaje? Tunawa connect kwa kama ifuatavyo. Kwamba A alikuwa anameku kuelekea huko. Huu mstari inamaanisha A ilivyokuwa 1 ikazalisha ngapi? Ikazalisha 2. Ilivyokuwa 2 ikaenda kuzalisha 4, ilivyokuwa 3 ikaenda kuzalisha 6. Kwa hiyo nakuwa mahakisha kwa njia alloy diagram au pictorial representation. Ndio nakuwa mahakisha hivi.